Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Tutimizie yatimu, ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima umwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola wa rahamu, ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kugundukiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Na maisha ya lotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu, uyanyoshe awe sawa, afia zilotimamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'dakum himidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ni katika imani, ikiwa tuko kwenye sub county ya Rabai katika kijiji cha Mikomani, walilahi alhamdu tumeweza kufika leo kuja kufikisha chakula cha familia 100 kwa siku ya leo, kwa sababu kulingana na hali nzito ya mashambani kwa sasa hivi, jua ni kali, watu kuna ukame wa chakula, bali kuna watu wameenda mbele za haki, wamefariki dunia na sababu ni ukosefu wa chakula. Leo walilahi alhamdu tumefika hapa kupata amana kutoka kwa dada yetu Amrin. Mwenyezi Mungu ambariki na Mwenyezi Mungu amweke katika mizani ya hasanati zake, na Mwenyezi Mungu amtengezee kila analolitaka katika hii dunia na kesho akhera. Mwenyezi Mungu amnusuru, amhifadhi yeye na wazazi wake na familia yake. Palipo na uzito, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, na palipo ambapo kwamba pana shari, Mwenyezi Mungu aepushie shari hiyo, awaletee khairi. Kiuhakika wamefanya jambo kubwa sana na jambo ambalo kwamba ni zuri leo kwa kuweza kuleta chakula kama hichi, baada ya yeye kuleta maji. Aliyatimu ilileta maji hapa, na dada yetu huyu mnayemuona aliweza kutoa kauli kwa kuomba chakula, kulingana na hali ni nzito sana. Basi Mungu akatia taufiki, na sababu ikawa ni dada yetu Amrin, leo tumeweza kufika hapa kuwaletea chakula kama hichi. Hapa namkaribisha mzee wa mtaa aweze kuzungumza, kisha tumkaribisha na dada yetu naye aweze kuzungumza. Karibu. Mimi nazidi kutoa shukurani. Jina langu nishasema tayari, mimi ni Abdalla Saha, mzee wa mtaa wa Mikomani. Nashukuru huyu mama alianza kuleta maji mahali hapa, na leo pia ametuletea chakula. Sasa mimi ninaomba, hiyo njaa imezidi, hata saa hii watu wanazidi kumiminika, lakini chakula ni cha kipimo. Kwa hivyo naomba mama, ukirudi huko, Mungu akubajalie, uzidi kuleta msaada hapa, watu wapate huduma vizuri.
Mimi sina mengi ya kusema, ni hayo tu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumshukuru Allah subhanahu wa alayhi wa ta'ala kama tulivyoomba msaada, twashukuru kwa wale ambao waliokuwa hapa wametuletea msaada wa maji, na tena tukaomba msaada wa chakula kwa watu wanateseka na chakula. Twashukuru chakula kimefika. Tuamshukuru biidhnillahi Mwenyezi Mungu amzidishie imani. Tuamuombea dua ikaweze kumfikia mwenye kutoa huu msaada wa chakula. Allahumma inna udhubika min adhabul kabri wa min adhaban nar wa min fitnatil mahasi dajjal. Allahumma ifril ma qadamtu wa ma akartu wa ma asartu wa ma alantu. La ilaha anta, la ilaha anta. Allahumma rabbi ifrilli wal waldaya warhamhuma kama bayana swahira. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa akhiranati hasanatan hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Ya Rabbi, ni dua kutoka kwa dada yetu Amrin. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, na nyote mliosimama na aliyatim. Aliyatim leo imekuwa husaidia kwa kila upande, kwa watu hawa walio na dhiki, kwa nyinyi kuweza kusimama na aliyatim. Watu leo waitafuta aliyatim kwa kila upande. Faida mutaipata kwa Allah tabaraka wa taala. Kauli mbiu ya aliyatim ni ile ile. Leo tupo na kesho tupo. Mwenyezi Mungu awabariki nyote mliosimama na aliyatim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina lako karimu mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa. Ihuishe aliyatimu izidi kusaidia, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani. Wao aliyatim daima umaiki wathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ruzetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu wazidi kukundukiwa, na maisha ya lotamu mema ya kufanikiwa, na maisha ya lotamu mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu izidi kusaidia, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani. Wao aliyatim daima uwaiki wathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Watatulie magumu uyanyoshe awe sawa,
afia zilotimamu. Ya ilahi wapekua imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Imani zao zidumu, wazidi kuongokewa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia. Wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao aliyatim daima uwaiki wathamini. Moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Kiriri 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 tiriri kiriri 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 kirirara. Tamati tukihatimu.